anayechezea simu azime. Katika safari yako ya maisha utakutana na watu wawili. Listen me. You will meet, you will meet in a life journey. You will meet two people in life journey. Wa kwanza tunamuita destiny killer. Huyu kazi yake ni kukuua usisonge mbele. Kazi yake ni kukuua tu. Ukifanya hivyo anakwambia, ukitoa sadaka anasema kiburi. Ukicheza mbele ukafurahi, anakwambia anajionyesha mchungaji. Lakini kuna mwingine tunamuita helpless. Mtu ambaye anaweza kufanya hatima yako. And the vision of God is our destiny. Ukiwa nje ya maono ya Mungu utakuwa.